wizara na shida kidogo ya fedha ya kutosha ya kufanya kujenga miundo msingi, lakini yeye kwa sababu anawapenda. Alituamrisha tutafute njia yoyote ya na wako hapa, tuko na profesa ambaye ndiye chairman wa Kera ako hapa, wale wamejikakamua wamekuwa hapa kuhakikisha ile amri umeitoa lazima itimizwe. Pia mheshimiwa rais, kwa hii wizara yetu sio barabara tu za Lamu hizi tutafanya ama pate peke yake, lakini pia tunajikakamua kuhakikisha kwamba sehemu za Lamu West, barabara ya kutoka kama vile waheshimiwa wamesema, barabara ya kutoka Lamu kwenda Garissa, tunajua kwamba katika uongozi uliopita walijaribu kujenga kupitia kuweka maram. Wewe mwenyewe chini ya mwezi moja tangu uchakuliwe ulisema kwamba lazima tutafute njia ya kuweka lami, na kwa uongozi wako sisi tutajikakamua kuhakikisha kwamba barabara ya Lamu kwenda Garissa, kutoka Garissa kwenda Isiolo ndio iungane na ile ya Isiolo kwenda mpaka kule Moyale alafu iende Ethiopia, itafunguka ndio uchumi wa Lamu iende juu na wale wenye wako hapa, wananchi wa hapa, maisha yao iende juu. Mheshimiwa rais, katika port ya Lamu kuna masuala mengi ambayo yamesemwa na wananchi. Masuala haya tutaweza kutatua, wewe mwenyewe utatangaza hapa. Shida sio kwetu sisi, shida kidogo ilitokea katika sehemu hii kwa watu wa hapa, walilalamika kwamba wale ambao wangefidiwa walikuwa na shida kidogo. Lakini kwa ile direction utatupatia leo mheshimiwa rais, sisi tutashikana pamoja tusuluhishe shida ambazo tuko nazo hapa. Mheshimiwa rais, mbali na kuja hapa, wewe umeshukuriwa kwa kuchakua PS Abubakar Abubakar ambaye anaitwa Kwiji katika nyumbani hapa. Mheshimiwa rais, niruhusu kwa sababu wewe umefunja historia kutafuta PS kutoka hapa, niruhusu nimpatie dakika moja asalimie hawa watu, kwa sababu Abubakar Abubakar alikuwa classmate yangu kwa miaka 4. Mheshimiwa rais, tulikuwa University of Nairobi. Naweza kuleta ushuhuda kwamba alisoma akapita na akapata shahada ya cheti ya mambo ya kisheria. Waje asalimie kwa dakika moja na apate nafasi kusema shukrani zake. Karibu mheshimiwa Abubakar. Roma hoye. Kizingitini hoye. Rais Ruto hoye. Najua leo mko na furaha sana vile rais amekuja hapa kwa ziara yake na matamu aliyowaletea. Tosha. Ndraha si raha. Ntamu si tamu. Mheshimiwa rais, mheshimiwa makamu wa rais, mawaziri wote, mapieces wenzangu, karibuni sana nyumbani. Hapa ndio pale nimezaliwa. Mheshimiwa rais, kati vijana wako hapa ambao wanakuanga wakimaliza shule, huwa hawana mpango ya kufanya, wanaendanga baharini kuvua ama barani kulima. Lakini hii maneno umetuletea leo itawasaidia kuwapatia ujuzi, itawasaidia kuwapatia ujuzi katika mpango yako ya affordable housing, itawapatia ujuzi katika mpango yako ya digital jobs, itawapatia ujuzi katika mpango yako ya viwanda mashinani, na itawapatia ujuzi katika mpango wake ile unasema kuwe na kazi majuu. Vijana wengi hapa wanapenda kufanya kazi huko Warabuni, si ndio? Ya mwisho, Your Excellency, hapa hawa ungwana wameshika dini sana. Na katika Qurani yetu, aya sura ya 55, aya ya 60, inasema al-jazaa'ul ihsan ila al-ihsan. Al-jazaa'ul ihsan, kwa ile wema umetupatia na wao pia watarudisha wema. Kwa hayo machache, asante sana. Mheshimiwa rais, ningependa kushukuru KDF kwa sababu tunafanya kazi pamoja, na kushukuru ndugu yangu Duale kwa sababu tunashirikiana, na walijikaza. KDF walifanya kazi usiku yote kuhakikisha ya kwamba mashini ambayo unaiona hapa imeletwa. Sisi sasa tutafanya mipango ya kuhakikisha kwamba barabara hii imesonga tukishirikiana na
KDF. Kwa haya na mengi, Mungu awabariki, mtaniona nikirudi hapa tena kuja kuhakikisha kwamba kazi ambayo rais amelaunch haitakuwa tu ni mambo ya historia, itakuwa ni mambo itaonekana kwa macho yenu kwamba lami ya kwanza imefanyika katika kisiwa hiki. Kwa hivyo wacha sasa nimkaribishe mheshimiwa Rueda ambaye pia ningependa kumpongeza sana, amenisumbua kwa bunge kwa siku nyingi, na sasa mheshimiwa Rueda enda usumbue mawaziri wengine. Sasa mimi nishafika, usinisumbue tena.